شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل، إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام، سيبزغ منه الضياء المبين. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa majina anaitwa Brother Almas Hassan Mkoko kutoka The Sunshine Muslim Volunteer SMV, pamoja na ndugu yangu Osman Saleh kutoka taasisi Abdullah Aidi Tanzania chini ya Sheikh Arif Tanzania. Hapa tuko katika kijiji cha Kimanzichana, mkoa wa Pwani. Tuko katika zoezi la kuendelea kutoa huduma za afya kushirikiano na Abdullah Aidi. Sisi kama SMV The Sunshine Muslim Volunteer, kama wataalamu wa afya, tunashirikiana na Abdullah Aidi kama mfadhili. Mfadhili ambaye ameweza kututazama katika jicho la huruma na kuhurumia kuhurumia watu ambao walioko katika mazingira magumu. Kupitia taasisi ya Abdullah Aidi na chini ya kiongozi wake Sheikh Arif Tanzania, tunahakikisha kwamba kile ambacho walichokichangia, walichokitoa, wanachokifadhili kinaweza kuwafikia walengwa. Na ndio maana toka jana tulikuwa katika kijiji cha Mchamgoi katika mkoa wa Pwani, na leo pia tuko katika kijiji cha Kimanzichana katika mkoa wa Pwani. Hivi leo tarehe 13, leo toka asubuhi tumeweza kuwaratibu na kuwasajili vijana, watoto na wazee takriban 450. Mpaka sasa hivi nazungumza na wakati wa dhuhuri, tumeweza kusajili karibu 500 na kidogo hivi. Alhamdulillah, huduma zinakwenda ni vizuri, madaktari tunao wa kutosha, dawa zipo za kutosha, na kila kitengo kimejizatiti na wataalamu kwa dhati ya hakika. Alhamdulillah, hatuna kikubwa cha kuweza kushukuru zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ametuletea nusura hii ya Uislamu na kuwapa kheri ndugu zetu bwana Abdu wa kutoka katika taasisi ya Abdullah Aidi, kwa kuweza kuliona hili kwamba kuna wahitaji wanahitaji mahitaji ya huduma za afya. Wallahi, ni habari ambayo Allah atawalipa wale ambao waliotoa, si katika kidogo bali ni kikubwa sana, kwa sababu hali tunayoiona katika vijiji, uitikio umeitikia mkubwa sana. Bila shaka tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imeguswa na huduma tunayoitoa. Si kuguswa tu, imetupa ushirikiano mkubwa, kuanzia kwa viongozi wake wa ulinzi na usalama, kuanzia viongozi wake wa viongozi wa afya wanaosimamia idara za afya katika vijiji vyote, na kuhakikisha imeweza kutupa mamlaka ya kuhakikisha kufanya huduma zetu kutoa katika vituo vyao hata ambavyo havijafunguliwa. Hichi ni kituo katika kijiji cha Kimanzichana, ukikitazama mpaka sasa hivi bado hakijafunguliwa, lakini tumepewa nafasi kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi, kuwapa huduma ya afya iliyokuwa madhubuti na kwa ukaribu mkubwa na uangalizi mkubwa. Kwa wale wagonjwa ambao waliokuwa katika hali ambayo si za kawaida, alhamdulillah, taasisi ya Abdullah Aidi imeandaa utaratibu kwa kushirikiana na taasisi yetu ya SMV The Sunshine Muslim Volunteer, tunawachukua na kuwarifaa katika hospitali kubwa. Basi hakuna kikubwa zaidi ya kuomba Allah awalipe. Awalipe, na tunamuomba Sheikh Arifu aendelee kuwahimiza wengine wote waliokuwa na uwezo waweze kuchangia katika hili. Sisi tuko kwa ajili ya kujitolea. Allah ndiye atakayetulipa. Hawa wananchi wanatuhitajia sisi. Allah ndiye atakayetulipa. Wallahi, shima alaikum, shima alaikum. Tujitokeze wale, kila mwenye fani yake, daktari, nesi, mwenye utaalamu wa maabara, mwenye utaalamu wa madawa, ajitokeze kujitolea katika siku hizi ambazo za Jumamosi na Jumapili, kwa ajili ya kuja kuhakikisha tunaweza kuwahudumia ndugu zetu wenye maisha ya duni, wenye maisha ya chini, wanaohitaji utaalamu wetu. Hakuna mwingine wa kutulipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani za mwisho kabisa tunamshukuru brother yetu, brother Athmani Saleh, ambaye tuko naye bega kwa bega. Wallahi, Allah amlipe.
tumekuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijiji vyote 10 tutavifikia pamoja na yeye mwenyewe akiwepo, na vile vile tutahakikisha kwamba ripoti hii tutaitoa wazi kuhakikisha kwamba watu waone nini Abdullah Aidi inafanya Tanzania, nini Sheikh Arif Tanzania anafanya. Wallahi Allah amlipe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natupo katika kijiji cha Kimazichana, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Tupo hapa kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi sana katika kijiji chetu hiki cha Kimazichana. Lakini ujio wetu sisi ikiwa kama ni grupu la madaktari na huduma wa afya, tumetoka katika taasisi ya SMV iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, lakini tukishirikiana kwa karibu kabisa na taasisi ya Abdullah Aid ya UK ambao kwa kupitia kwa mwakilishi wake aliyeko nchini Tanzania, Sheikh Arif Tanzania, lakini pia kwa kushirikiana karibu na msaidizi wake wa karibu Brother Othman Saleh, ambaye yeye ndio anayetuwezesha kwa safari yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana kwetu mpaka kufikia kulikamilisha zoezi letu hili la leo, na hili tunaendelea kwa siku zijazo inshallah. Tunakushukuru sana Abdullah Aid kwa msaada wenu, lakini tunawaomba Watanzania pia wajitokeze kwa wingi kuweza kusaidia program kama hizi, kwa sababu zinawasaidia wananchi ambao wana matatizo mengi sana huko vijijini. Abdullah Aid ambao wao kwa upande wao wametoa msaada wa kifedha kutuwezesha sisi kuweza kufika mpaka huko na kuweza kuona wagonjwa. Kama ambavyo mnavyoona wamekuwa ni wengi sana waliojitokeza kwa siku hii ya leo. Na katika kijiji hiki bahati mbaya kabisa ni kwamba ni kijiji ambacho hakikuwa na kituo cha afya au zahanati ya serikali. Hili ni jengo ambalo bado ni jipya, limejengwa na serikali, jengo ambalo ndio linakusudiwa kufanya kituo cha afya hapa. Kwa hiyo ujio wetu sisi umekuwa kama mkombozi kwao, na wote walioko hapa ni watu ambao wana maradhi tofauti tofauti sana. Tumekutana na wagonjwa ambao wana maradhi mengi, binafsi tumeona wagonjwa ambao wana hydrocell, kuna wagonjwa ambao wanaumwa vifua kwa maana ya upper respiratory tract infections, kuna wagonjwa ambao tumewapima malaria na wakuta ni positive, kuna wagonjwa ambao tumewakuta hapa na maradhi ya pressure, tuna wagonjwa tumewakuta hapa na maradhi ya sukari, tumewakuta wagonjwa aina tofauti tofauti kwa maana maradhi aina tofauti tofauti. Kuna wagonjwa ambao tumekuta na maradhi ya mfumo wa pumuaji kwa maana ya ENT, hasa kuna mgonjwa ambaye alikuwa na nasal polyp ambayo imeziba kabisa katika pua lake kiasi ambacho anakuwa hawezi kupumua vizuri, lakini pia anakuwa anapata bleeding mara kwa mara. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maradhi ambayo tumeyaona, lakini kwa ujumla wake ni kwamba watu wanaumwa lakini wakiwa wamekaa ndani, na pengine wanashindwa kwenda katika vituo vya afya vilivyopo ambapo inawezekana sio ghali sana, lakini hawana hata huo uwezo wa kuwafikia hao watu wa kwenda kujihudumia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inakuwa ni taabu, inakuwa ni shida kwa wao kutibiwa na kupata maisha ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, tunaomba mashirika mbalimbali ambayo yangeweza na yanaweza kutusupport, yatusupporti tuweze kuja kufika mbali na kuweza kuhudumia watu tofauti tofauti, watu mbalimbali, watu ambao wako katika vijiji tofauti katika hii nchi ya Tanzania ambao hawapati huduma za afya vile ipasavyo. Sisi kama SMV tumekusudia na tumeazimia kuwafikia Watanzania kwa kadri tukavyowezeshwa, lakini pia washirika wetu Abdullah Aid ambao wametuwezesha kufika nao pia wameonyesha nia ya kutaka kutusaidia zaidi na zaidi, lakini tunaomba na wengine kwa sababu msaada bado haujatosha, kwa sababu huduma zinazohitajika ni nyingi kuliko hizi ambazo tunazozitoa. Kwa watu ambao sasa hivi wamekwishajiandikisha katika zoezi letu la leo la Kimazichana, mpaka hivi sasa takriban saa 5 wamekushafika watu takriban 500. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambacho watu ni wengi sana ambao wanahitaji huduma, na pengine kwa leo tunaweza tukaje kuona watu hata zaidi ya 1000 tutakapokuwa tumemaliza hiyo jioni. Shukrani sana na Allah akubarikini. Asante.